Hey mama, mino natoka. Ha? Yani umelewa namna hiyo, umekunywa pombe namna hiyo, kwa nini? Mama, kwa mlevi? Mama usinifuatilie. Nisikufuatilie mimi mama yako. Kwa nini sikufuatilie? Mimi nimeshakuwa sasa hivi mama, nimeshakuwa. Umekuwa kwa mimi mama yako nilokutoa tumboni huo umekuwa, umekuwa nini? Mama, mama nini? Mama bongo. Mama bongo. Takuzabua mbao. Ha! Oya, e bwana vipi? Wewe si mzazi huyo. Oh mwanangu ishi na wazazi vizuri bwana, ndio Mungu wa dunia. Unaanza kujimisha jimisha wazazi unataka upige jikopi mzazi vipi tena? Ah, achana mimi wewe. Wewe kolo kama kolo wengine tu. Unanifundisha jinsi ya kuishi na mzazi wangu mimi. Wewe kolo. Wewe kolo kama kolo wengine tu. Jitumbo limekujaa mafuta yalojaa dhambi. Kazi kuishi na wazazi vibaya. Maji pombe pombe yamekaa mweusi mweusi kama vile mkaa. Ila nimekumind wewe. Nimekumind. Nina wewe. Mimi mwanangu ilikuaje? Ah. Ndio mwanangu bwana. Nilikutana naye vizuri unaambiwa nilikutana naye kwenye kitu fulani nilikumbaka. Yes, unajua bwana. Angesa mwanangu kawaje. Fresh mwanangu nimesalimiana naye pale nini? Eh, dakika za mwisho sasa kwenye swala kuomba namba mshikaji wangu. Ah. Swala kuomba namba ndio ikawa kipengele kishenzi mshikaji wangu yaacha. Oya bro, vipi? Mbona umejinamia kama hivyo? Eh, kichwa chini mawazo mengi. Vipi bro? Sio kajiua, maisha ndo haya haya mzee wangu. Oho. Wangu. Maisha haya magumu sana sasa. Maisha magumu mno. Wangu nimeibiwa pikipiki ndugu yako na mtoto anasoma shule ndugu yangu. Na sielewi. Sasa pole sana mzee wangu. Pole sana. Hapa sikisome ndugu na ishije ndugu yangu. Lazima haya magumu. Wewe mzazi unamjibu jeuri unataka wataka upate raha. Wewe vipi lazima upate laana. Na utaendelea hivyo hivyo. Utaishiwa hauna hata kitu na mpara pia utapotea na madevu yako yale ya kuua uwa wanawake huko mara umempiga mwanamke bastola, mara uende barabarani upige kituo cha polisi. Hiyo ni madevu mnakuwa na roho mbaya kweli hii. Sasa inakuwa hiyo unafanyia vile mamako. Indemoni mkubwa wewe. Tena ile ti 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 kiriri. Nimekumaindi sana nakwambia wewe. Nimekumaindi. Na nina wewe. Nina wewe. Bwana kumbe mambo yenyewe ndo haya ndugu yangu. Ah kaka. Yaani ubefu wote ndugu yangu bado unamdharau mama. Upala wote huo. Ah, ndugu yangu unafeli bwana. Sio kama hivyo hatuwezi kuishi hivyo sisi wanaume bwana, sisi vijana. Unakuja unamdharau mama kiasi hiki. Una udevu kama huo ndugu yangu eh. Si mtu wa heshima kuvaa baraka shehe kabisa ukapita mtaani. Salamu aleikum, salamu aleikum. Anaonekana shababu ndugu yangu. Unaonekana shababu kumbe unamdharau mama. Anafeli ndugu yangu. Vijana tupo hivyo hata siku moja nakwambia tena mimi na kumonga. Asante sana. Karibu sana. Asante. Karibu. Asante. Baba samani. Huyu ndio yule mchumba wangu nilikwambia juzi. Nitakuja kumtambulisha ndio huyu hapa. Ehe, unaitwa nani baba? Naitwa Amos Edward. Amos Edward. Mm. Karibu sana. Nyumbani wapi? Nyumbani mimi mwenyeji wa Kigoma. Kigoma. Mm. Unajisikia na kazi gani? Mimi ndio boda boda mzuri tu. Mimi ni dalali. Mm. Eh. Hey, mpambanaji baba anajituma. Alikuwa ananipenda pia. Kwa hiyo baba naomba ombi langu ulilizie. Bas, karibu sana nyumbani. Nashukuru sana. Hapa ndo nyumbani. Huko ndo mke mtarajiwa. Nashukuru sana. Kaelewa vizuri tu. Ndio. Ada zake. Eh, na nimesoma lakini vyeti sina mpaka form 6 lakini vyeti sijapata, lakini ni Mungu alijalia nimekuwa na nimenua boda boda kwa kazi yangu ya udalali. Sasa hivi nafanya kazi ya udalali na ya boda boda, naingiza 200 zangu. Unaonekana kijana tulivu sana. Ah, ndio. Ana utulivu gani wewe? Unaficha tu makucha huyo. Yaani wangejua jinsi mzazi wake huko mwenyewe anavomfanya. Yaani mzazi wake anamfanya ovyo. Haya wewe hapo mzazi wa mwezi wajauliwa. Alafu wewe unamsifia. Mungu anaonekana mpole na mpole gani? Yaani nimekumaini sana wewe. Nimekumaini. Na nina wewe hakuna kumpa mke. Mama. Ah, una sando. Unamsaidia kwa sando. Nimekuja kuomba msamaha mama. Unakuja kuomba msamaha kwa mimi mama yako? Mimi nilisema sio mama yako. Mama nimeuliza mama. Ah, ndio unataka unataka kunikilia mimi mama yako. Nitakuwa mtu mwema, nitakuwa si mpombe.
kwa mtu mtiifu kwa wewe mama wangu, kwa hivyo umenisamehe kwa wewe mama wangu. Pombe si ndio unaona muhimu kwangu. Nimekuja kuomba msamaha. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha leo chini ya miguu yako mama wangu. Naomba unisamehe kwa kweli. Utarudia tena? Sitarudia tena mama wangu, nisamehe. Shike miguu, mimi ndio mama yako. Nisamehe mama. Mimi ndio Mungu wa pili. Nimekusamehe, usirudie tena. Wow! Ewa! Mambo si hayo. Unaomba msamaha mpaka mimi nimependa bwana. Tena nakupigia makofi kwa mdomo. Pua. Mama, mwanao kajirudi bwana. Ulikuwa unapotea wewe, kenge. Takutemea mate mimi kama nyoka huko. Ile pia! Ya usuoni. Mama, jamaa na sauti kubwa kaniandama huyo. Kaniandama kuli kweli. Huyo mwenzako anajua umuhimu wa mama. Vitendo vyako ulivyovifanya ameviona vyote. Ndio maana alikuwa na kusi usirudie tena mwanangu. Ah sana. Mama, umemkumbatia? Kamu nak minum kumati toka, mama.